Sana TV. Ni kweli kabisa, Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe na mwingi wa huruma. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, msikilizaji wa Sauti ya Qur'an popote pale ulipo. Kwa rehma za Mwenyezi Mungu tunakutana tena katika mfululizo wa kipindi chetu cha toba za waja wema. Mimi naitwa Jamil Poli, mtayarishaji wa kipindi hiki, na Sheikh Hassan Chizenga ndiye ambaye tunapata nafasi ya kuweza kuyajua mengi kuhusiana na masala ya toba, na tayari amekusha kuingia ndani ya studio. Basi moja kwa moja ni mkaribishe aweze kukusabahi, lakini baada ya hapo tutaweza kuanza rasmi mjadala wetu wa leo. Sheikh Hassan, tafadhali, karibu sana. Asante sana. Nichukue nafasi hii kama kawaida kuwasalimia wasikilizaji na watazamaji wanaonitazama. Ndio. Kwa maamkizi mema ya dini ya Kiislamu nikisema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Msikilizaji, nafasi ya kwanza hapa ni ya Sheikh, ataweza kuhudhurisha mada, na baada ya hapo nafasi ya pili itakuwa ni ya kwako. Utapiga simu hapa kuchangia mada husika katika kisa ambacho kitatolewa, ama una swali lote ambalo lahusu toba, basi utaweza kuliuliza hapa. Sheikh Hassan, neno letu la utangulizi leo ni lipi? Neno letu la utangulizi litafanana na kisa chetu. Neno letu la utangulizi ni maneno ya mshairi yasemayo, waladatka ummuka yabna adama bakia wannasu haulaka yadhhaskuna surura fahfadh li nafsika hatta takuna idha ma baku yauma mautika dhahikan masrura. Tafsiri ya maneno yako haya yafuatayo ni kwamba amekuzaa mwanadamu, amekuzaa mama yako ukiwa wewe unalia, alafu watu waliokuwa pembeni mwako wanacheka na kufurahia. Sasa walipize, jitahidi sana ufanye matendo mema, ili siku watakapokuwa wao sasa wako pembezoni mwako wanalia, wewe ni mwenye kucheka na kufurahia. Elewa? Yani siku ya kuzaliwa kwako wewe ulikuwa unalia, watu wanacheka na kufurahia. Sasa jitahidi sana siku ya wewe utakapokuwa unakufa, wao wakiwa wanalia na wewe unacheka na kufurahia kama kule walikufurahia wewe wakati unazaliwa. Lakini bahati mbaya, maskini wengi wakati wa kuzaliwa tunalia na wakati wa kufa pia tunalia, sio wale wenye kucheka na kufurahia. Huu ndio utangulizi wa maneno haya, na kisa tutakachokisoma ni cha mtu aliyewasaili watu waliokuwa wanalia kando yake wakati wa kufa kwake. Na lengo la kisa ni kwamba wewe sasa jitahidi ufuate haya maneno, hizi beti, kwamba wakati ulipozaliwa watu kando yako walikuwa wanacheka na kufurahia. Jitahidi siku ya kufa kwako wewe ucheke na kufurahia, na hutocheka na kufurahia ila mpaka uwe mcha Mungu wa kweli sana. Ndio. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema katika hadithi ya Barra ibn Azib, siku ambapo mwanadamu kifo chake kitakapomkuta, watakuja makundi mawili ya malaika. Kundi moja la malakul mauti anakuja kutoa roho yako, na jingine ni kundi jingine la watakaochukua roho yako, ima kuipeleka iliyin au kuipeleka motoni. Kama utakuwa ni mwema, basi watakuja, yani kabla roho haijatoka utawaona kwa mbali. Ukiona kwa mbali kuna malaika wamevaa mavazi mazuri, wana manukato, wana sura nzuri, jua kwamba wao unakwenda peponi. Lakini ukiwaona ukaona wamekaa na sura mbaya, wameshika rapurapu lenye kunuka, ujue wao unakwenda motoni. Hapo ndio mahali pa wewe kucheka au kulia. Wakati wa kutoa roho. Ndio. Hafi mwanadamu roho yake haitoki mpaka aonyeshwe anakokwenda. Ndio. Anakwenda peponi au motoni, anaonyeshwa. Sawa, wale malaika kama ni wema, malakul maut akishaitoa roho tu, wao huenda hawamwachi akae nayo, wanaichukua wanaitia katika sanda miongoni mwa sanda za peponi, na manukato mazuri miongoni mwa manukato ya peponi, wanakwenda nayo kwa zafa
inapelekwa mpaka kwa waja wema waliko. Lakini kama ni mbaya, basi itabidi ulie tu, kwa sababu utaona malaika wenye sura mbaya, wenye kutisha, ndio wanakusubiri malakul maut akitoa roho, wao waichukue waitie kwenye raprapu la motoni lenye kunuka, lenye moto, kuanzia pale unaanza adhabu tangia siku. Sasa mtu hafi mpaka aone hayo. Ndio. Sasa ndio maana yule mshairi akisema, basi jitahidi utende mema wakati wa kufa kwako. Wao watakuwa nalia, basi wewe uwe unacheka na kufurahia. Kisa chetu kinamzungumzia mtu akiwa katika hali kama hiyo, na tunatarajia kwamba yeye alikuwa anakwenda peponi, kwa sababu akili kama hiyo kuipata si rahisi, na tuombe kwamba kuipata kwake kulikuwa kwa maisha yake yote. Sasa mimi nakutaka mimi na wewe tuishi hivyo, tukiwaangalia hawa walioko kando yetu ambao watakuwa wanalia siku hiyo, tuone kwamba kumbe wanalia bure, lakini tufanye juhudi ili tuwe wenye kucheka hata wao wakilia. Hadithi imepokea kutoka kwa Yazid ibn Salt al-Jawshi, anasema dakhaltu ala rajulin abidin bil Basra, nilikwenda nikaingia kwenye nyumba ya mtu mmoja mwenye kumwabudu sana Mungu katika mji wa Basra. Fawajadtu abahu inda, nikamkuta baba yake yuko pale kwenye alipo, alikuwa anaugulia mauti yake, ugonjwa wake wa kufa. Babake kasimama kichwani kwake, wa ambuhu inda rijlaihi, na mama yake kasimama miguuni kwake, wa zawjatuhu an yaminihi, na mkewe akiwa kuliani kwake, wa sabiyatuhu an yasarihi, na watoto wake wakiwa wamekaa kushotoni kwake. Fakultu, nikasema kumuuliza, ma tajidu, unajisikiaje? Unaumwa wewe zaidi nini? Akasema mithlu dabibin namli baina jildi wa idhami, mimi nasikia kama mnasiafu ama wadudu chungu wananitafuna baina ya ngozi yangu na mifupa yangu, kwa hiyo nina maumivu makali sana. Fabaka abuhu, waliposikia maneno yake baba yake akaanza kulia. Faqala lahu ayuha sheikhul kabir, ndoko kulia kwa watu wa siku ya kufa kwako. Watalia watolia, nadhani wote wakubali haya, lakini lilokuwa muhimu sana, je, wewe utakuwa unacheka au na wewe utakuwa unalia? Alipoulizwa baba mliaje namba moja, ayuha sheikhul kabir, anayeuliza ni yule anayetaka kufa, ujue. Asema ayuha sheikhul kabir, na nakwamba na wewe uvute siku yako kufa itakuwa hivyo hivyo. Ayuha sheikhul kabir, ewe mzee mtu mzima wewe, maladhi yubkik, ni lipi linalokuuliza? Qal, akasema baba yake, abki firakaka, nalia kuachana na wewe, wama taajalu bilwahdati ba'daka, na nalia upweke nitakaokuwa nayo baada yako. Nalia nitakuwa na nani tena? Umeondoka mwanangu, uliokuwa unanitazama, nani atanitazama zaidi yako? Sema ndicho kinachokuuliza. Qala fabakat ummuhu wa zawjatuhu wa sabiyatuhu, aliposema vile basi mama yake naye akabwagua kilio, na mkewe naye akabwagua kilio, na watoto wake wakalia sana. Fanadhara ila ummi, akamwangalia mama yake. Faqala laha, akamwambia, ayatuha alwalidatu rafiqa, ewe mzazi wangu wa kike uliokuwa mpole, ashafika, mwenye kunionea huruma, maladhi yubkika, ni lipi linakuliza mamangu? Nalizwa na nini mama? Qalat, labda na ufikirie mamako angekuona wakati unakufa angefanyaje? Angekulilia Lakini je, utakuwa unacheka wakati huo? Kazi yangu mimi na wewe ni kufanya yale ambayo tutafanya wakati wa kuondoka tu tunacheka. Mama kinachokuuliza nini? Mama akajibu, abqi firakaka, nalia kuachana na wewe, wama taajalu min alwahshati ba'daka, na hali ngumu itakayonivaa baada ya kufa kwako ndiyo inayoniliza mama. Faqala limraatihi, akaona ngoja nimuulize na mke wangu naye analia sana,
vilio vimemzidi. Malladhi yukik, mke wangu wewe unalia nini mke wangu leo, na kuona vilio vimekujaa. Akala abqi firaqaka, faqalat, akasema abqi firaqaka, nalia kuachana na wewe. Wama taajalu min wahshati ba'daka, na nalia kwa upweke nitakokuwa nao baada yako mamangu. Sijui mwasikiliza wote vilio vyao jinsi vilivyo. Mzingatie, kuna mafunzo ndani yake. Msikishindwa kuyapata mtayasikia kutoka kwa mwenyewe aliyekuwa analiliwa. Anadhara ila auladihi, akawaangalia watoto wake. Faqala, akasema maashara liyatama baada qalil, enyi mayatima mtakokuwa mayatima baada ya muda mfupi. Malladhi yubkikum, niambieni kipi kinachoaliza, mbona mwalia sana? Qalu nabqi firaqaka, satwalia kuachana na wewe. Wama nataajalu min wahshati ba'daka, na upweke utakaotupata baada ya kuondoka kwetu baba yetu tunalia. Nadhani nimesikia vilio vya watu walioko pale, lakini somo wangu liko pale. Wewe siku hiyo utakuwa unalia, utakuwa unacheka. Mshairi anasema waladaka ummuka yabna adama bakia, amekuzaa mama yako ewe mwanadamu ukiwa unalia, kwa sababu mtoto wakati kuzaliwa lazima alie. Tena kama sipolia apigwa vibao ili alie, kwa akilia anasababisha kuvuta pumzi ndani, mapafu yanakaa sawa na moyo unafanya kazi vizuri. Asipolia basi anakufa. Kufa ni kunakuwa mbele sana, huenda kapona lakini atakuwa mbovu. Kwa hiyo lazima alie. Mungu ndivyo kamtengeneza mwanadamu hivyo, akizaliwa tu abwagwa kilio. Sasa watu walioko kando wakati wao ulipokuwa unalia siku ya kuzaliwa, wao walicheka na kufurahia. Mtoto wa kiume, mtoto wa kike, mrembo, queen kazaliwa, wanachangilia na kufurahia. Sasa wamecheka wakati wewe unalia. Sasa jitahidi na wewe, kuna siku wao watalia, basi na wewe huo unacheka. Umejiandaa kwa hayo? Kama hujajiandaa kwa hayo, kujiandaa kwake ni toba ya kutubu madhambi yako yote uliyotenda mabaya mapema, kabla haijafika wakati wa kufa. Roho imefika katika mitulinga ya shingo yako, inatolewa hapo, toba haikubaliwi. Tubu mapema. Lakini kurudishi katika kisa, uweze kujifunza jambo moja kubwa ambayo tulipata kwa huyu mcha Mungu. Yeye akasema alipoona wote majibu yao ni hayo, akaambia naomba mnikalishe, aqiduni, kwa sababu alikuwa tayari hana uwezo, anaumwa sana, hata kunyanyuka hawezi. Aqiduni, naomba mnikalishe. Wakamcheseka pale huku na huku, akakaa. Falamma akhaduhu, walipokwisha mkalisha akakaa, akasema maneno yake, nimeshangazwa na nyinyi nyote mnaolia. Kullukum yabki lidunyahu, kila mmoja kumbe anaililia dunia yake. Ama minkum man yabki lima yalqahu wajhi min at-turab, mbona sijamsikia yote akisema nalia baba yangu pale ambapo uso wako utapokuwa umewekwa mwana ndani unamwagiwa udongo. Yule wa kwanza nalia kuachana na wewe na upweke nitakaopata baada yako kuondoka. Huyo alilia dunia yake, wala hakulilii wewe, atakuwa analilia dunia yake. Hakuna hata mmoja wenu ambaye analilia mimi, kila mmoja alilia dunia yake. Ama minkum man yabki lima alqahu wajhi min at-turab, hakuna hata mmoja anaelia kwamba maskini baba yangu huyu ndio atakayewekewa tani 7 za udongo juu yake, baba yangu ndio anakwenda kuingizwa kwenye shimo. Ama minkum yabki limusaalati munkar wa nakir, hakuna hata mmoja wenu anaelia kwamba baba ndio anakwenda kutana na yule munkar wa nakiri, sasa ambao sauti zao kama radi, anakwenda kuulizwa baba yangu ataweza kweli kujibu. Hakuna hata mmoja analilia katika hilo, kila mmoja ajililia nafsi yake. Ama minkum man yabki bimaqami baina yaday rabbi, hakuna hata mmoja wenu anaelia kwamba
na kwenda kukutana na Mungu wangu, ananiingiza peponi au motoni? Akapiga ukelele, roho yake ikatoka, ikawa ndio kifo chake. Ndugu yangu, siku ya kufa kwako hakuna atakaye kulilia, wote watakuwa nalilia nafsi zao, na ukitaka wasikilize vilio vyao. Nani atanipeleka hospitali tena? Nani atanilipia school fees? Mimi. Analilia nafsi yake, hakulilie wewe. Jililie mwenyewe sasa hivi kwa kutenda matendo mema, kwa kuangalia matendo uliyotanguliza kwa ajili yako siku ya Kiyama utakao kwenda nao kaburini. Hao wote wakifika kaburini wanakushusha kwenye shimo, wanaondoka, lakini amali yako itabaki na wewe. Kama una mijizina yako utabaki nayo mule. Kama umemwahi kumdhulumu mtu, dhulma hiyo ndio utakuwa nayo pale. Lakini kama ulikuwa mcha Mungu, mwingi wa toba, toba yako ndio itakuja kuliwaza pale, na kwa sababu utaona sehemu yako ya kuingia peponi siku ile. Mtu yote kabla roho hajatoka aonyeshwa atakokwenda. Basi ndio maana mtakuta wengine wakishaona nafasi hiyo wanakufa wakiwa wametabasamu. Yani anakufa akiwa ametabasamu kwa sababu ukaona anakokwenda. Fa'mal li nafsika, basi fanya juhudi uitendee nafsi yako matendo mema, ili siku wao watakapokuwa wanalia wewe uwe unacheka na kufurahia. Usipofanya hivyo itakuwa kazi yako ni majuto tu, na masikitiko ambayo hayana mfano, kwa sababu hiyo ndio hali ya mtu anapokufa. Vile vyote alivyokuwa akiviona vizuri sana na kuvitanguliza mbele, anaviona ni adui yake. Nimepokea mtu mwingine alikuwa yeye kakusanya mali nyingi sana na alikuwa tajiri mkubwa. Kana rajulun madha jamaa malan, kulikuwa kuna bwana kabla ya wale wenzetu huko nyuma aliotangulia, jamaa mala wa walada, alipata mali nyingi na watoto wengi. Faawa, akakusanya kila alichoweza kukusanya. Thumma aqbala ala nafsi wa huwa fi ahlihi, siku moja akawa amekaa na nafsi yake na familia yake. Faqala in'ami sinin, akajiambia haya, uchapata utajiri, furahia maisha yako miaka chungu nzima ijayo. Aliposema vile, faatahu malakul maut, pale pale akatokea malakul mauti, huyo ambaye tumsema. Faqara albaba, akapiga hodi. Fakharaju ilayhi, watu wakatoka. Nani wewe? Wa mutamathil miskin, lakini akiwa malakul mauti kajiweka katika sura ya mtu ambaye ni maskini sana. Faqala lahum, akaambia uduli sahiba dar, naomba mniitie mwenye jengo hili zuri. Faqalu yakhruju sayyiduna ila mithlik, wakamwambia mpumbavu, wewe maskini ombaomba, bwana wetu atoke ndani akufuatie mtu maskini kama wewe nje. Thumma makatha qalila, kisha akakaa muda kidogo. Thumma akarudi tena akasema, ni naomba mniitie mwenye nyumba. Wakamjibu vile vile kama mwanzo. Baadaye akasema, akhbiruhu, mwambieni ninemwita ni mimi malakul mauti, nimekuja kutoa roho yake, kamwambieni. Falamma samia sayyiduhum qada fazia, yule bwana aliposikia yale maneno akaanza kuingia woga mkubwa. Waqal, akaambia kwa watu, linu lahu bilkalam, msikize, msizungumze naye kwa ukali bwana, mzungumze naye kwa uzuri, mbembelezeni. Faqalu ma turidu ghaira sayyidana barakallahu fika, akamwambia bwana mkubwa, wewe hutaki chochote kwetu ila unemtaka ni bwana mkubwa wetu. Mungu akubariki, hebu tujibu, ni kweli hivyo? Akajibu baada ya kuingia, kenda moja kwa moja mpaka kwa yule bwana mkubwa, akamwambia kumfausi ma kunta musia,
akisema wewe tajiri mkubwa, simama utoe wasia ambao unaona wa mwisho kuambia watu wako, fa inni qabidhu nafsaka kabla an akhruj, kwani mimi nitaitoa roho yako kabla ya kutoka. Fasaha ahluhu, watu wa nyumba yake wakapiga makelele na mayoyo, wabaku wakaanza kulia, ile kwamba wamezaliwa ukiwa unalia ndugu zako kando wanacheka, basi jitahidi siku wao watakapokuwa wanalia wewe nao unacheka. Akasema iftahu sanadika watawabit, asema fungueni masanduku na makabati, wafatahu awiyat almali, na fungueni makasha yote ya mali, wakayafungua. Fatahu awiyat aldhahabi walfidda, wakafungua makabati na masanduku yaliyojaa dhahabu na fedha, wakafungua yote. Akaendea yule bwana akaanza kusema, anailani mali aliyokuwa nayo na anaitukana matusi makubwa, akisema lu'inta min mali, Mungu akulani wewe mali, anta alladhi ansaitani rabbi, wewe ndiye ulinisaulisha bwana wangu, rabbi tabaraka wa taala, wa ghafaltani min amali akhirati, na wewe mali ndio ulionifanya nighafilike nisifanye chochote kwa ajili ya akhira yangu, mpaka leo malakul mauti anakuja kutoa roho yangu. Mungu akaipa nafasi mali, ikazungumza, la tasubuni, usinitukane bwana, alam takum wadhiyan fi ayuni nas, wewe ulikuwa mtu dhalili kabisa katika macho ya watu, farafatuka, nikakunyanyua. Si wewe ndio ulikuwa maskini kabisa, lakini nikakunyanyua kwa juu. Alam yura alayka min athari, kwani wewe hukupendeza katika macho ya watu. Wa kunta tahdhur sudadan muluki, na wewe ulikuwa unahudhuria pamoja na wafalme, japo wewe si mfalme, lakini kwa mali, mimi mali, ulikuwa unaweza kukaa nao. Fatadkhulu, ukawa unaingia katika vikao vyao. Wayahdhuru ibadullahi salihuna fala yadkhulun, na wakija watu wa Mungu hawapati nafasi ya kuingia, lakini wao wameingia. Alam takun takhtubu banata almuluki wasadata fatunkahu, wewe ulikuwa ukiposa mabinti wa wafalme, unapewa nafasi na unakubaliwa, unaoa, lakini waja wa Mungu wakisema wakawaoe wanakataliwa. Si mimi ndio nilikusababisha mpaka kwa na ukubwa huo? Alam takun tunfiquni fi sabili aljibti wattaghuti fala ataasa, wewe si ndio ulikuwa ukinitumia mimi pesa kwa kufanya mambo ya kishenzi na kitaghuti, na nilikuwa sikatai, wewe ulikuwa ukinituma mfanye hivyo, nafanya. Wala anfaqtani fi sabilillahi lama taasa, na leo kama ungenitoa katika mambo ya Mungu, kama ujenge misikiti, kama ufanye nini, wakati wako ulikuwa unatumia kwenye kucheza madrafti na kuangalia mipira na nini na mambo mengine, hukutumia wakati huo kwa ajili ya kumdhukuru Mungu na kuswali na kufanya ibada. Afa anta alyawma alwama minni, basi wewe ndio unastahili kulaumiwa zaidi kuliko mimi. Innama khuliqtu ana wa antum ya bani adama min turab, hakika mimi na nyinyi ya wanadamu wote tumeumbwa kutokana na udongo. Famuntalikum bibirrin wa muntalikum biithmin, basi wote hapa duniani yuko ambaye ataiacha dunia akiwa kabemba wema na uungwana, na yuko ambaye atakuwa anaiacha dunia akiwa kabeba madhambi na balaa la kwenda kumwangamiza milele. Fakadha yaqulu almal, hivi ndivyo mali isemavyo, ambao unaipenda zaidi. Lakini hivyo ndivyo ndugu, labda kama watoto wapendao sana, hivyo ndivyo watakavyokuwa ajililia wao tu, hivyo ndivyo watakavyokuwa mke wako wakati unaondoka, hakuna anayekulilia wewe. Basi Mungu ndio anasema faliyadhaku qalilan waliyabku kathira, watu wengine ambao si wacha Mungu waache hapa duniani wacheke kidogo. Wenyewe wanaona kama wamecheka sana, lakini wamecheka kidogo ili waje walie sana. Utakujalia sana, siku malakul mauti anakuja kutoa roho yako. Kwa hivi vyote vinatudanganya. Tunatakiwa tukifanye sisi ni kufanya juhudi ya kwamba siku ya kufa tuwe tunacheka na kufurahia. Kuna mtu mmoja anaitwa Rabi'i ibn Hirash,
yeye ala Rib'i bin Hirash alla yasira dhahika hatta ya'lama amin ahli aljannati huwa am la. Asema Rib'i bin Hirash yeye aliapa kwamba yeye, yani katika ule madhubuti wake aliamua, mimi dunia siamui kucheka, hata iweje sitocheka mpaka nijue mimi ni katika watu wa peponi. Siku nikijua kama ni mtu wa peponi, siku hiyo ndio nitakapocheka. Na yasemekana hakuwahi kucheka hata kidogo mpaka siku alipotolewa roho yake. Basi alipoona ile nafasi anaokwenda akajua kwamba ndio peponi, akatabasamu. Roho yake ikatolewa akiwa anatabasamu, akaoshwa akiwa anatabasamu, akavishwa sanda akiwa anatabasamu, akazikwa akiwa anatabasamu. Ibn Adam waradatka ummuka bakia wanasu haulaka yadhakuna surura. Mwanadamu, amekuzaa mama yako siku ulipozaliwa ukiwa unalia, na watu waliokuwa pembezoni wanacheka na kufurahia. Fa'mal li nafsika, basi jitendee mema nafsi yako, itendee mema nafsi yako, hata takuna idha baku, ili siku wao watakuwa nalia wewe ni dhahikan masrura, wewe unacheka na wewe kufurahia kwamba unaingia peponi. Mungu atujalie katika hao watakaocheka na kufurahi siku roho zao zinapotoka. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Maneno mazuri kabisa hayo msikilizaji. Bila shaka yatakuwa yamekupa uelekeo wa namna gani tunavyopaswa kujiandaa ama kuziandaa furaha zetu wakati tunaondoka, ule muda ambao wenzetu wanalia kutulilia sisi na sisi tunafurahia kwa kuwa tumeweka mazingira mazuri ya huko tuendako. Hayo ni katika miongoni mwa maneno ambayo Sheikh ameweza kuyazungumza hapa na yana falsafa kubwa kabisa. Karibu sasa tuweze kuzungumza pamoja. Baada ya kuwa Sheikh amemaliza nafasi yake, ya kwako ndio imebakia, na tunayo sasa, utatupigia simu hapa kupitia nambari ya 0673886660 0673886660. Wakati unapiga simu yako hiyo, basi jitahidi uwe umetulia ama kaa mbali na radio. Kwenye line hapa, salamu alaikum. Karibu sana bana. Ndio, karibu sana. Naam. Nadhani jibu ndilo hilo ambalo umeweza kulisema, kwa sababu sharti na toba ina masharti yake, na masharti ndio haya ambayo kila siku shekhe anayazungumza. 0673886660. Na baada ya kuweza kutupigia hiyo, karibu. Kama kisa umekisikia vizuri, basi njoo hapa utupe mawazo yako, na kama una swali lolote lakini linalohusu masala ya toba, tafadhali karibu sana. Kwenye line, salamu alaikum. Heri bwana, karibu sana. Naam. Okay, sasa sana, umeeleweka vizuri. Amesema kila anapotubia, na baada ya kutubia basi akikaa kifumba macho akatulia, anajikuta yani ile zile fikira za yale aliyoyafanya zinamrudia, anayaona yale aliyoyafanya. Sasa alikuwa anataka kujua nini cha kufanya, na hiyo ni pia ni ishara gani? Vyema, swali lako ni hivi, inategemea, nadhani nimelijibu katika kipindi kilichopita. Unapo hiyo kukumbuka kwako yale mabaya uliyoyatenda, unayakumbuka kwa kujutia yanakufanya ujute, au unayakumbuka kwa kujisifia kwamba ulifaidi? Hilo ndio ambalo tunataka kulisema. Kama yanakuijia ukiwa unajuta, yani mimi ni kwa mpumbavu kiasi gani mpaka nikafanya yale madhambi, kujirudia rudia kwako
hayo mawazo ya dhambi uliyotenda ni kujirudia kuzuri, kwa sababu kunazidi kutengeneza majuto ambayo ni nguzo ya toba. Inatengeneza majuto yako. Kwa hiyo wewe ukiwa kama ni hivyo, Mungu akuzidishie, na si wote atupe hivyo hivyo tujute zaidi. Lakini kama yanakuijia kwamba Mungu nisamehe lakini ni faidi, hapo ujue kwamba huna toba kabisa. Toba huna, kwa sababu sharti ya kwanza ya toba ni anadamu, kujuta. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema at-taubatu an-nadam, toba ni kule kujuta. Kama huyo wa kwanza aliulizwa ukamjibu, sasa kama ajute anatubu vipi? Naam. Lazima ujute kwamba mimi nastahili moto wa kuunguzwa milele, mimi nastahili hivi, na kwa nini nimemwasi Mola wangu? Ulie, ujione mjinga. Kila utakapojiona hivyo, toba inazidi kudumu. Ile kama jingo yetu tunaiweka, ahzanu qalbi la tazul, huzuni za madhambi yangu hatitoisha moyoni mwangu, hata ubashara bil qabul, mpaka nibashiriwe kwamba nimekubali, kama hao waliona pepo yao wakati wa kufa. Wa ara kitabi ya bil yamin, na nione kwa napokabidhiwa kitabu changu mkono wa kulia. Watakiru aini ya bi rasul, kwa hiyo huzuni zinazojirudia rudia ni nzuri kwako. Haya, bila shaka ndugu yangu utakuwa umepata majibu mazuri. 0673886660 0673886660. Nambari ya kuweza kupiga ndio hiyo. Kipindi hewani ni toba za waja wema. Kama una swali lolote linalohusu masala ya toba, basi tafadhali njoo hapa upige na swali lako uulize, Sheikh atakusaidia. Na kama kisa umekisikiliza, mchango wako wa mawazo ni upi na nini ambacho umejifunza? Karibu kupitia nambari ya 0673886660 0673886660. Hiyo ndio nambari ya kuweza kutupigia hapa 0673886660 0673886660. Karibu tafadhali, muda wako ndio huo sasa wa kuweza kuzungumza nasi hapa ndani ya kipindi ili tuweze kupata mazingatio. Na kwenye line hapa, asalamu alaikum. Hello. Haya, tafadhali usiupoteze muda kwa kuja kubipu, bali na kuomba utumie muda wako vizuri sana kwa ajili ya kuja kupata elimu, na ndio itakuwa faida pia kipindi na mazingatio utakuwa umeyapata. Karibu 0673886660 ndio nambari ya kuweza kupiga, muda na ukiwa unakwenda. Kwa hivyo tumia fursa ya muda huu uliobakia kwa ajili yako na kuja kuzungumza nasi hapa 0673886660. Una swali linalohusu toba, karibu tafadhali. Una mchango wote wa mawazo kuhusiana na kisa husika, basi pia nikwambie karibu tuweze kusikilizana kwa pamoja. 0673886660. Hello. Oh, pole sana. Kwenye line, hello. Alhamdulillah, karibu sana bwana. Ndio. Ndio. Pole sana. Basi vizuri. Sheikh, mpe neno huyu bwana mkubwa. Mimi ambacho naweza kueleza baada ya kusema hivyo, lau kama ungekuwa kuna kuni za kuchochea hayo majuto unasikia sasa hivi, kazinunue kwa bei yoyote, uzikoke, ili majuto hayo yaunguze moyo, mpaka watu wakikuona hivyo waone kwamba huyu kaungua huyu. Na baada ya hapo jitahidi hata iweje uwe ni swala haikupiti raghman daghman shinnaghma,
kwa namna yoyote swala isikupite, kuwa kichwa wa kuswali baada ya hapo. Na mawaidha zaidi ambayo nataka, na haya nakwambia wewe na wengine wanasikia, ni wewe njoo jiunge kwenye darasa letu la Al-Haramain hapa Mtawalindi na Shauri Moyo kila Jumapili. Ni kesho Kesho njoo, alafu usikilize, na mimi Mungu anijalie siku ya kesho niwe mzungumzaji mzuri sana, upate hayo mawaidha kwa kina. Hakuna cha kuokoa isipokuwa majuto yako. Hayo majuto ndiyo atakufanya siku ya kufa kwako ucheke. Watu wote wanaingia peponi, nasema fa amma man utiya kitabahu biyamini, wale watakaopewa kitabu chao mkono wa kulia watashangilia, ha umqra'u kitabia, njoni msome kitabu changu, inni dhanantu anni mulakin hisabi, mimi dhania nitakwenda kutana na ile dhambi yangu niliyoifanya, lakini Mwenyezi Mungu ayasamehe. Hiyo ndio pekee yake ya kucheka siku hiyo. Kwa hiyo karibu sana, wewe umependwa na Mungu. Wangapi wamesikiliza kipindi hiki pengine hawakuumia kama wewe. Kwa hiyo umependwa na Mungu, lakini sasa usizime koleo. Kesho kwenye darasa kuanzia saa 3 uwepo pale, ukute nyiradi hizo, alafu nije nitoe na darasa nitakalolitoa, na Mungu anijalie, na kwa ajili yako nitatafuta jambo ambalo najua litarandana na wewe utakavyo ulivyo. Na hayo unawataka, na baada hapo wewe ni njia yako kwenda peponi. Nikwambie jambo, mimi nimeamka sasa hivi, niko hapa, nilikuwa nakutafuta wewe. Wewe ndio nilikuwa nakutafuta, ambaye nikikueleza majuto yatakushika, utataka lazima utake uendelee mbele. Mungu akubariki sana, na wabariki wote ambao hawajapata simu, ambao wanaswali kama yeye. Haya, simu yetu moja ya mwisho hapa tutaiomba kupitia 0673886660 0673886660. Tunaiomba simu moja ya mwisho hapa. Kama una swali linalohusu toba, basi fursa yako ndio hiyo, itumie. Na kama pia una mawazo yoyote kuhusiana na kisa ambacho shekhe hapa amekihudhurisha, basi tafadhali 0673886660 0673886660 ndio nambari ya kuweza kupiga hapa, simu moja ya mwisho. Sheikh, kwa sababu na muda nao unakwenda, ni kuombe tupate nafasi ya kupata majumuisho ya somo la leo. Ngoja tuipokee kwanza hii simu. Hello. Naam, karibu. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Mzuri bwana, karibu sana. Una swali lipi? Umepishana kauli na baba yako mzazi? Na Yuko hai. Baba yako yuko hai? Okay. Okay. Kwa nataka kujua unatubiaje katika kosa kama hilo. Okay, sawa. Jibu lake ni kwamba kwanza kule kupiga simu hata ukajitangaza duniani kwamba mimi leo mmefanya hivi, ni dalili ya kwamba wewe unajuta. Kwa hiyo namba shaka tuipokea, alafu tutajumuisha. Sawa. Hello? Naam. Ndio. Kwa hiyo najuta. Haya, basi tunakushauri nenda ukamwangalie mzee wako, hali ya kuwa bado una nguvu, bado una afya. Fanya hima ukamwangalie mzee, kwa sababu hiyo sio katika dalili njema ya mzee wako. Naam, shekhe. Ni kwanza niseme kitu kimoja. Ndio. Nitoe elimu kidogo. Umeona kwamba mimi hapa sijamzungumzia baba yoyote. Lakini unaona kila mmoja huyu anajisemea hili, yule anajisemea yule. Si wala sikosema swali, lakini huyu anakuja mimi si swali, sifa nini. Kwa hiyo hii ni dalili ya kwamba kipindi kimefanikiwa.
kwamba mimi nimezungumza tu siku ya kifo, namna ambavyo utakavyokuwa, alafu watu wanalia lakini wewe hucheki. Kwa kila mmoja akaangalia kwenye jokofu lake lipi litakamfanya siku hiyo awe anabwagwa kilio na watu kuanalia badala ya kucheka. Sasa nyinyi nyote mmejuta, na wengine ambao hawakupiga simu mmejuta, ndio mmeshapata shati ya kwanza ya toba. Shati ya kwanza ya toba, na tuseme kama mabawa toba, majuto ni mabawa, basi kwa kadiri alivyokuwa na nguvu yale mabawa ndivyo mtu atakavyoruka akaenda juu zaidi kuitafuta pepo. Lakini nawaambieni, yana vitu vinatakiwa vifatie kivitendo na kielimu. Hapa sitazungumzia toba tu, lakini kuna vitu ambavyo baada ya toba vinakuja kutafuna. Kama vile unataka kulima upande mahindi, sawa, umelima. Kwanza huwezi kuyapanda mpaka ulimi. Ukishalima mahindi akishaota, kutakuja vitu vya kuyaharibu yale mahindi. Toba yako uliokuwa nayo itakuja kufuatwa na vitu vya kuiharibu ile toba. Lazima uwe chini ya ulezi, na ndio maana kipindi chetu sio tu kwamba kinatosha kuzungumza, bali kimetengeneza kituo cha kuwalea wenye kutubu. Darasa letu linaitwa Majlisu Tawabin, kikao cha walioamua kutubu, katika kiwanja cha Mola mwingi wa huruma katika jiji la Dar es Salaam. Ndio kikao chetu hiki. Kina miaka 15 katika jiji hili la Dar es Salaam, 16 kamilika. Ni watu wanatubu, wanakwenda pale, wanafariki, wanazikwa, wengine tunaona wanakwenda peponi, wengine. Kuna mwanadarasa wangu mmoja katika mafunzo alikuwa nao hili jambo ambalo tunalozungumza la kifo. Unajua ilikuwaje siku ya kufa kwake? Ndio. Akawa machungu makali sana, lakini kwa sababu alikuwa na mazungumzo na mawasiliano na Mungu, alisikika akisema, Mungu vipi tena? Mbona sio tulikuahidiana bwana? Mimi nikwambia utakuja kutoa roho yangu, sinumize. Utoe tu, kwani wewe unashindwa kuitoa bila mikuumia? Mbona tunakwenda kinyume mapema? Angalia jambo la ajabu. Huyo ni mtu amejitayarisha na Mungu wake. Baada ya pale akawa machungu yale hayapo mpaka roho yake inatoka akiwa salama. Mwingine yeye alikuwa anaanguka kifafa. Ilipofikia wakati wa kutaka kufa kwake mwisho, akasema kwamba nirudishwe nyumbani. Akapelekwa kwenye basi. Ndio na alisema hivi ili kila mmoja awe hivyo. Sasa kakaa, wale watakaoangalia kipindi watapata picha nzuri kwa sababu mnakaa kwenye kiti na video inachukua hapa. Kwa hiyo akakaa hivi, ile roho yake ilipokuja kutoka akatabasamu. Kwa sababu kaona ile kule anakokwenda katabasamu. Sasa gari limefika mahali limesimama ili watu wachimbe dawa. Sasa yeye katabasamu naona hiyo. Sawa? Sasa kila anaingia baada ya kuchimba dawa akimwangalia anadhania kamtabasamia yeye. Kwa hiyo naye atabasamu. Ukimwona mwenzako kacheka na unajua unabadilisha na wewe unakana tabasamu. Basi wametabasamu wamepita, gari likaenda kafika mahali inabidi tena wakachimbe dawa. Wanarudi wanamwona mwenzao katabasamu vile vile. Wakajiuliza, "Hii tabasamu mbona linakudumu hili? Nini kumchika kumbe kafa tangu juzi?" Masha Allah. Jamani, tukibilie hilo. Sasa hili hatuwezi kulipata bila ya mafunzo. Ndio. Katika khutba ya Ijumaa iliyokwisha ya Masjid Muhammad wa 6 nilieleza kwamba sijui kitu gani kinataka nitoroke tena. Ni kwamba mtu unajichukua mafunzo yote, wenye magari wamechukua mafunzo ya kuendesha magari, sio klasi, sio klasini, sio klasini. Haya, gari lako kwenda peponi. Umejifunza unayo leseni. Leseni utaipata bila mafunzo. Njoo jiunge na darasa letu. Wewe sijui ni daktari, umejifunza udaktari nini na nini. Je, umejifunza udaktari wa kufanya usije kwenda kula mizakumi na zakuma taamun athim kalmuhli yaghli fil butun? Wanaoingia peponi watakuwa wanalishwa mizakumi, dawa yake ni nini? Jitahidi hapa padanoni. Sasa jamani, lazima uache kazi, ufanye kazi ya kuitengeneza nafsi yako, sio kitu cha kupata
kirahisi pepo ya Mwenyezi Mungu kama unajinywea uji vile. Ni lazima ufanye kazi. Kwa hiyo kwa wote waliosikiliza, naunganisha na maneno ya mwisho ya kufunga kipindi baada ya kuwajibu. Lakini labda niseme, yule ambaye babake akamtukana basi amfate akamuombe radhi, kwa sababu pepo huwezi kuipata pepo kama baba yako kakasirikia. Yule ambaye anasema hajamtembelea baba, nashukuru nimekukumbusha, nenda mpelekee na zawadi ili ale vizuri, afu mwambie niombee pepo baba, naomba uniombee niwe na toba, nirudi kwa Mwenyezi Mungu. Kwanza mkwambie baba yako atafurahi, wala hatukasirika kwa kuona mwanao namuomba jambo kama hilo. Na kila aliyekosea ajirudi na ajilaumu, afanye yale mazuri ambayo yanakufaa. Naomba tukutane kesho. Ndio. Saa 3, saa 4 wewe ukija sawa, saa 5 ukija sawa, umechelewa sawa. Tukutane hapa Al-Haramaini, mtaa wa Lindi na Shauri Moyo, ili tupeane mawaidha zaidi ya kuweza kutengeneza nafsi zetu ziweze kurudi kwa Mola aliyetuumba. Tuondoke siku ya Kiyama, siku tunapokufa tuwe tunacheka kama huyu mwanadasa wangu alikuwa anarudishwa kwao, kacheka mpaka achekesha basi zima. Mwenyezi Mungu atujalie ya Rabbi, tuondoke vizuri. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, dua njema kabisa hiyo tumeombewa na shekhi wetu hapa. Mungu atujalie mwisho uliokuwa mwema. Basi kwa wale ambao mlikuwa mna maswali ya nje ya mada na tukawaambia maswali haya yametoka nje ya mada, basi chukue nambari hizi za simu za shekhe, mtampigia na mtazungumza naye muda sasa hivi tu hapa. Tukishafunga mpigieni 0715 280 653, 0715 280 653, ama 0754 280 653, 0754 280 653. Mimi naitwa Jamil Poli, tukutane tena kesho inshallah katika mwendelezo wa kipindi hiki cha toba za waja wema. Utaweza pia kutembelea katika mtandao wa YouTube, tafuta channel iliyoandikwa Sana TV. Kishaipata hiyo basi masomo haya ya shekhe utayaona moja kwa moja kupitia channel hiyo. Kila la kheri, usiku mwema, tukutane asubuhi katika matangazo yetu, na tafsiri ya Qur'an tukufu ndio ambayo tutaanza nayo. Billahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.